Hii ni kufuatia kusitishwa kwa biashara ya miraa katika kaunti ya Kitui na kaunti za eneo la mashariki kwa hofu ya kuenea kwa maambukizi ya virusi vya homa ya corona. As you are aware, the threat of coronavirus is still very rife and we are not going to take any chances. So during the normal operation, the multi agency team intercepted some proboxes carrying miraa. So I want to warn all those who are doing this business of ferrying prohibited goods to desist, because right now the spread is still very rampant and we need to safeguard our citizens. Wafanyabiashara wa miraa wamesema kwamba polisi wamekuwa wakiwahangaisha sana, hali ambayo imesababisha biashara yao kudorora. Wakati ngari ya mahindi inapita iulizwi, ya maharagwe hapa naulizwa, ya mboga hapa naulizwa, ya kabeji hapa naulizwa, lakini yetu miraa ikifika hapa inachomwa. Sasa tunasindwa miraa ndio inabeba corona ama inapandwa na corona. Shulika mambo anataka tu mwananchi endelea kuteseka, endelea kudhulumiwa, akiambiwa ameba kitu haramu, na hii kitu tunaomba leo kwa ambula asikie saa hii. Na kreitu, atuambie kama miraa inasemekana itauzwa hizi kaunti zingine ya Kitui, Makueni, Mwambasa, atuambie tuachane na sisi hata na vitu yao. Na Uhuru kama anasema miraa ni mbaya, atutangazie leo saa nane wanatangazanga mambo ya corona. Atuambie miraa leo kutoka leo mchuchuna miraa na mchuchuse miraa tena. Wafanyi biashara wanasema familia zao zinaumia sana wakati huu wa kufungua biashara ya miraa na kumtaka Rais Kenyatta kuingilia kati na kuwanusuru. Brenda Mwende, K24, kaunti ya Kitui.